na shida na wewe. Tume date for how long? Four years. Four good years. Na ujai nyamba, ata siku moja hivi sijai kusikia ukinyamba. Mi by the way niko na shida na wewe. Mi nakurudisha kwa wazai by the way. Hey. Acha kuni babe. By the way it's either unyamba ya my relationship iishe. Na nimekupatia mpaka Friday. Sina kupea food. Yes. Mbona unyamba, miaka nne ujai nyamba. Mnyamba ujai kuja miaka nne. Babe nenda ngacho. Check. Friday. Unyambe ama story ya mi na wewe inaisha.